marehemu Lucas Kudate ambayo yalifanyika nyumbani kwake eneo la Nkairamiram eneo bunge la Narok kaskazini iligeuka kuwa mzozano wa kisiasa kati ya chama cha ODM na chama cha UDA wakizozana kuhusu ajenda ya serikali ya kisasa na mstakabali wa siasa za upinzani ndani ya chama cha ODM. Nataka kujua mambo ni mbaya. Watu ya ODM wakiingia, unasikia watu wanaanza kusema leo hatutaki siasa. Leo msiende mambo mingi. Sasa nataka uangalie mwenzako mwambie a relax. Hey, ODM imefika. Choose to see the glass as half empty.